Kwa hivyo hatutaki mawakili ambao wataenda kusalimu amri ya Kenya kwanza. Basi ndugu Eugene Wamalwa. Asante, asante, asante. Adwana Nakuru Muriega. Muriega Riggy. Mwenye lugha yote. Mimi nataka kwanza niwashukuru watu wa Nakuru sababu Nakuru hii ni Kenya ndogo. Kila jamii ya Kenya iko katika jiji la Nakuru. Tunawashukuru sababu mmekubali kuishi pamoja jamii zote, dini zote kwa amani. Lakini leo ndugu yetu Kalonzo Musyoka amesema tukitoka kule Homa Bay tusimame hapa tuwasalimu. Na pia tumeleta salamu za wenzetu Mheshimiwa Raila Molo Odinga, mmezipokea? Mama yetu Martha Wangari Karua amepokea? Ndugu yetu Uhuru Mwigai wa Kenyatta, mmezipokea? Sisi tuko tunasema watu wa Nakuru, tumekuwa Nyanza watu wanalia, tumekuwa Ukambani watu wanalia, uko Ingo Western watu wanalia njaa. Hapa Nakuru pia mnalia, hapa pia mnaumia, sababu wenzetu wa Kenya kwanza walisema mkiwapa nafasi wakiweka Biblia chini bei ya vyakula itafanya nini? Itaenda chini. Imeshuka ama imepanda? Mafuta imepanda, sukari imepanda. Kuna wanabodaboda hapa walisema eti watawaletea pikipiki ya stima. Hapa muna pikipiki ya stima? Walisema mama mboga na ninyi mtakuwa kwa serikali. Mumeingia kwa serikali? Sisi tunasema hivi, ile mambo wamesema ya kuongeza ushuru, Wakenya waliumia, tukaanza maandamano. Wakasema twende Bomas tuongee. Tumeenda kwa mazungumzo tukiongozwa na kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Tukawaambia wawache mambo ya kutoza watu ushuru wa nyumba. Housing levy is illegal, unconstitutional, hawakusikia Bomas. Sasa mahakama imewaambia housing levy is unconstitutional, it is illegal, musitoze wa Kenya ushuru. Jana mkuu wa sheria, the chief legal advisor wa serikali hii, Justin Muturi amesema housing levy is unconstitutional. KRA iwache kuwafuata watu wa Nakuru, watu wa Nairobi na kuwatoza ushuru. Mnamuunga mkono? Waache kuwatoza ushuru wa nyumba. Wangapi wanasema mambo ya ushuru na Zakayo waache? Sisi leo tukiwa Nakuru tunasema serikali should not only stop deducting illegally pesa kutoka kwa wananchi. We are demanding, tangu Justin Musturi aseme jana na mahakama yaamue, serikali ya Kenya kwanza irudishie wa Kenya pesa yao ambayo imededuct illegally. We demand that the Kenya Kwanza government starts refunding money deducted illegally from the people of Kenya. Mnaunga mkono? Hiyo ndio ujumbe tunawaletea na tuko pamoja. Watu wetu najua mna wasiwasi eti baba anaenda AU itakuwaje. Baba akienda AU ni kama captain akitoka kwa uwanja kwenda kwa bench kupumzika, anatoa the captain's armband. Kama anasema ni Kalonzo ampe hiyo armband, mechi endelee, tupambane na hiyo watu. Hiyo mnakubali? Baba akiwa AU, sisi tutapambana na Zakayo na ushuru wake hapa. Aache kuumiza wanabiashara wadogo wadogo. Aache kuumiza vijana wetu wa boda boda akiongeza bei ya mafuta. Hiyo mnatuunga mkono? Na sisi tunaambia Zakayo, mambo ni mangapi? Matatu. Zakayo ashuke kwa mti ama Zakayo ashukishe ushuru, na akikataa kushuka tufanyaje? Tukate miti. Wangapi wanasema tukate miti? Zakayo anguke. Mwangi wa Iria, zungumuza na watu wako. Huyu ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Murang'a. Karibu, karibu Iria.